Mimi naitwa Abdul Aziz, niko darasa la nane na nimefanya KCPE mwaka huu. Kwenye hii na mtagi yangu nimeandika assist kwa sababu jina langu laanza na E na napenda kusaidia watu, ndio kwa sababu nimeandika assist. Kwa majina naitwa Mwanamisi Magisu, nasoma shule ya msingi ya Ngombeni, niko darasa la nane. Leta yangu ya kwanza ni M, ya stand for merciful. Merciful, na imani na na huruma pia kwa watu. Kwa majina naitwa Toa Hajuma Makoba, nasoma shule ya msingi ya Inspiration, niko darasa la sita. Kwenye jina langu hapa herufi ya kwanza ni T, na kwa maneno huku nimeandika talent. Kwa kuandika talent, niko na talent nzuri maisha yangu. Talent yangu ni kucheza mpira, kama unavyoona hapa nimechora goalkeeper. Kwa majina kamili naitwa Siti Mbwana Ali, nasoma shule ya msingi ya Ngombeni, niko darasa la nane. Jina langu herufi yangu ya kwanza inaanza na S. S nimesema ya smile. Smile kwa sababu hapa nimechora watu wanacheza. Huwezi kucheza huku umekasirika, hizo ukaumia ama ukajifanya kitu kibaya katika mwili wako. Hapa nikaandika hapa watu wanakula. Huwezi kula huku ukasirika. Weza kile chakula kagema hapa kooni ama zakakudhuru ukapelekwa hospitali. Sasa naandika S for smile. Kwa majina naitwa Mgumi Ali, nasoma katika shule ya msingi ya Ngombeni, niko darasa la saba. Kwenye hii ni mtagi yangu hapa, naandika jina langu linaanza na leta M. Nimependekeza zaidi nikaandika merciful kwa sababu ni hali ya kuhurumiana na kujaliana na kusaidiana. Kwa majina naitwa Bashir Juma, jina langu linaanza na leta B. Nimeandika best titanium kwa sababu inatusaidia sana.